maendeleo sisi tunahitaji kama watu wa Western. Kule shule zote saa hizi watoto wote watakuwa wanakunywa maziwa. Yaani hakuna mtoto anatoka nyumbani na amepepa paketi ya maziwa. Mimi nataka kusema hivi. Shida iko kule Bungoma. Hii shida mtu alileta ni Moses Masika Wetangula. Wakati former governor Wangamati alikuwa amelaunch maneno ya kusapoti watoto waende shule, sponsorship ya Wangamati. Huyu Wetangula alikuja wakiwa na Ken Lusaka, wakasema eti watoto wote wenye walikuwa nasoma na sponsorship, hiyo sponsorship iondolewe. Na sisi kama watu wa Bungoma, mimi nataka kuongea na watu wa Bungoma. Wetangula hana future. Na Wetangula amefanya paka watoto wa Bungoma hawasomangi, sababu kuna wale watoto hawajiwezi ambayo former governor Wangamati alikuwa anasaidia. Saa hii hao watoto wasomi, sababu kata sifu Wetangula. Wetangula wakaungana na Lusaka wakaharibu watoto wengine, ile sponsorship ikatoka, watoto siku hizi wako nyumbani hawasomangi. Na governor wa Trans Nzoia, mimi nakushukuru sana, endelea na hiyo roho, fanya kazi. Na sisi hapa kwa ground tunaendelea kukuombea na kusukuma wewe mbele, ili uondoe huyu mtu anaitwa Wetangula aende nyumbani. Sababu sisi kama watu wa Western, wacha niwaambie, tumeteseka kwa muda mrefu. Watu kwanza wa Bungoma ndio wameteseka zaidi. Rudi hapo. Watu wa Bungoma wameteseka zaidi kwa mikono ya Wetangula. Saa hii sisi kuna watoto wenye wasomi hiyo Bungoma. Watoto saa hii kazi yao, hata wengine wamepata mamimba. Sababu ile sponsorship ya Wangamati ilitoka. Na mwenye alitoa ni watu wawili, Lusaka na Wetangula. Mimi nawaambia ukweli, mimi sitaogopa kusema. Na ndio sisi tumesema hivi. Watu wa Western tumesema hivi. Tutembee na kiongozi ambaye ako na roho ya kusaidia wananchi. Sio yule kiongozi ambaye anategemea tumbo yake. Wetangula na Lusaka ni tumbo zao, na wamekuwa na kula Bungoma bila kuhurumia. Mimi nataka kuambia watoto wetu raundi, sisi tujipange. Maana 2027 inafika. Tusipojipanga tutapangwa tena na hai ndume mbili iende kule tena ikuje kutuambia ati hao ndio walitangulia ati waendelee. Sasa kama tuko second largest community kwa hii nchi, my friend, ati ushaisikia oria ambaye sio Mkenya, oria kwangi Mkenya. Ati imagine ameshaikuwa mtu ambaye anasimamia jeshi hapa Kenya. Oria hata nimesikia maajabu. Alafu Mukamba, Yesu Kristo, Mukamba pia amekuwa akisimamia jeshi. Yaani Mkikuyu amesimamia jeshi. Ati sisi Waluya, my friend, Mungu alitulaani wapi bwana? Sisi Waluya, second largest community. Ati hakuna mahali tuko. Yaani ukiangalia hiyo squad yote, paka Wajaluo wako kwa hiyo squad saa hii wanasimamia jeshi. Ati hao ndio wanapea information rais. Sisi watu kabila ya pili hapa Kenya, ati hakuna. Hata IG peke yake, IG Waluya wajaiona. Kazi yao ni kuchukua kifagio na kuanza kufagia. Akifanya makosa wanamwambia wewe enda nyumbani. Sababu hana mtu wa kumtetea. Wetangula hawezi tetea mtu. Na mimi nataka kuambia watoto wetu, raundi nataka tujipange. Na tujipange nyuma ya Natembea, atusukumie gurudumu, tusonge mbele kama jamii. Hatutaki kila siku tunalamba mafi ya mtu. Ati kila siku tulambe tu Wetangula, tulambe Wetangula wakiwa na msali. Na hakuna kitu wanasaidia. Saa hii wacha niulize, Wetangula amekuwa 30 years kwa siasa. Msali ya Mudavadi 40 years. Yaani hawakuwa na nafasi ya kusukuma watoto wetu kwa jeshi, pia hao wakuwe na mawe tatu. Wanasemanga mawe tatu. Hiyo mawe tatu bwana ni tamu sana ukiwa nayo kama jamii. Sasa saa hii watoto wetu, mimi kitu sitaki kusikia, na nataka kukataza Nuru hapa. Mimi nataka kusema hivi,
Mimi sitaki kusikia maneno ya mtu anasema huyu ni Mkakamega, huyu ametoka Busia, huyu ametoka sijui Trans Nzoia, sijui ni Mbukusu, sijui ni Maragori. Mimi sitaki kusikia kitu kama hiyo. Sisi wote ni Waluya na tuko under one roof. Na mimi nikisema, natembea akisema twende line hii, jamii yote iende line hiyo. Ndio Ruta atatuogopa bwana. Sasa hii Ruta hizi ogopa Mluya. Sasa atamuogopa na kila mtu niliona Oparanya pia anasema ati yeye ni kingpin. Ati yako na wabunge sijui wa, ati yako na wabunge sijui 20. Na yeye mwenyewe Oparanya hana chama. Chama ni ya ODM. Kiongozi ni Raila Odinga. Anatoka wapi? Nyanza. Sasa wewe unakuja hapa kutuambia Oparanya hawezi. Nani akona chama? Nani akona chama? Hawezi. Nani akona chama Western? Ngoja nimalize. Wewe tulia. Nani akona chama Western? Mwenyako na chama. Hata mwenyako na chama, hiyo chama zingine hatutaki, tunatafuta gari nyingine. Gari mzuri. Sasa kitu mimi nataka kusema, Oparanya mimi nakuomba. Hawezi ongoza ODM. ODM wale watu wa Nyanza hautaweza, watakuandama wakieka maandamano kuhusu wewe, wataweza kweli? Oparanya mimi nakuomba, mtoto wetu mkiwa na Edwin Sifuna, tafuta mahali na tembe yako, mshikane tusonge mbele. Hii maneno ya kutuambia ati maneno ya ODM, my friend, ODM za hii imeisha value. Raila Odinga ako ndani ya UDA, wanafanya kazi na Rais William Samoei Ruto. Sasa ukikuja hapo ukisema maneno oh sijui ODM, ODM, ODM imeisha. Hata 2027 mimi nawaambia ODM itakuwa na wajumbe. Ni kwa maana mimi nimeona dalili. Si mnaona Kashagwa saa yako kwa msitu. Hii dalili naonye na Raila niliwaambia ni broker mkubwa. Acha nimalize. Umemaliza, umemaliza. Raila ni wewe. Wewe. Umemaliza. Raila. Umemaliza.